السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين، وبعد. بعدكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ماني ونمتوم صلى الله عليه وسلم. بعد توبو كتك سورة ياسين، سورة إلو بيبا فايدة نينجي na vile vile iliyobeba siri nyingi. Leo tutaenda kuangalia tiba ya mtu ambaye kwamba amefungwa vifungo vya kiuchawi. Ukiwa umefungwa vifungo vya kiuchawi, mambo yako hakuendei vizuri. Unataka mke, kila ukijaribu kupanga mikakati au mipango ya kuoa, mambo hayafanikiwi. Na vile vile unataka mume, kila wanapokuja nyumbani vile vile mambo yako haendi vizuri, mipango ya harusi hayafanikiwi, basi tunakuhusii usome suratu Yasin. Utasoma namna gani suratu Yasin ili upate kuondokewa na vifungo vya kiuchawi? Suratu Yasin utasoma mara tatu. Baada hapo utasoma suratu Al-Waqi'a mara 11. Utakapofanya hivyo, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutimizia haja zako, na vile vile mambo yako atafanya kuwa mepesi na sahali. Na vile vile suratu Yasin ni tiba kubwa ya mtu ambao kwamba ako na maradhi ya kusahau. Ni wangapi ambao kwamba wako na maradhi ya kusahau? Mtu anaweza kuwa ako na kitu mkononi na huko anahangaika kutafuta kitu kama kile. Unaweza kuwa uko na pesa mkononi umezishika, ukazunguka nyumba mzima ukitafuta pesa kama zile, kumbe ziko mkononi mwako. Hayo ni maradhi ya kusahau. Na vile vile kwa wanafunzi ambao kwamba huwa ni wenye kusahau masomo yao, wanaposhika mara moja huwa ni wenye kusahau, basi utakaposoma suratu Yasin ugonjwa kama huo utakuwa nenye kuondokea. Namna gani utasoma suratu Yasin? Utasoma suratu Yasin kwa utaratibu huu ambao kwamba utautaja. Utachukua chombo uingize maji ndani yake, kisha usome suratu Yasin mara 7 na usome suratu Al-Waqi'a mara 7. Utakapofanya hivyo, maji kama yale uyatumie uwe ni mwenye kunywa kwa muda wa siku 7. Biidhnillahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuondoshia magonjwa kama hayo ama gonjwa hili la kusahau, na baada yake mtakuwa na fahamu mzuri ya kukumbuka mambo. Na vile vile suratu Yasin ni tiba kwa mtu ambao kwamba akaona kichaa ama uchizi. Ikiwa kuna mtu amesukumiwa jini akawa chizi, ama amefanywa uchawi akawa chizi, basi tunawasihi, tunawapatia nasaha, muwe ni wenye kusoma suratu Yasin. Mtu kama yule anatakaniwa asomewe suratu Yasin mara 3, kisha yachukuliwe maji, na maji kama yale asomewe suratu Yasin mara 3. Mtakapofanya hivyo, mtu kama yule biidhnillahi atapata shifa na atapata pozo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrudisha katika hali aliyokuwa, katika hali yake mzuri. Na vile vile suratu Yasin inakuhifadhi. Kuna aya ndani yake, aya hiyo utakapoenda kuisoma kwa utaratibu ambao kwamba utautaja, basi utahifadhika na wachawi na vile vile watu wabaya ambao kwamba wamepanga mambo ya kukudhuru wewe. Kuna hii aya, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Utakapoenda kuisoma mara 21, basi bila shaka hakuna mchawi ambao kwamba anaweza kukaribia wewe kitandani ama kukuona wewe. Utakuwa ni mwenye kuhifadhika usiku mzima. Na vile vile utakapoenda kuisoma aya hii mara 21 na ukapita pahali ambao kwamba unaogopea labda unaweza kupatikaniwa na madhara, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi wewe na utapita sehemu ile bila kupatikaniwa na madhara aina yoyote, na hakuna mtu yoyote atakayekuona. Aya kama hii ni kinga kubwa
na vile vile ni hifadhi kubwa itakuhifadhi wewe na madhara yao, na vile vile utapita mbele yao bila wao kukuona wewe. Haya ni maajabu na siri ambazo kwamba zinapatikaniwa katika suratu Yasin. Tuisomeni Al-Qur'anul Karim ili tupate kuzijua siri kama hizi na faida kama hizi ambazo kwamba zipo ndani yake. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.